Vipi? Freshi sana. Mambo imekuaje? Imekuwa freshi na furaha kwa hapa manze. Thank you. Mm-hmm. COVID imetandika industry. Imetutwanga. Hustle ya pembeni ama bado umekuwa matu hapo kwa muziki? Ah, hapa tu kwa muziki tumekuwa manayo. Mm-hmm. Ikiflip and decide hii tunangangana nayo, tunaileta huku. Mhm. Nakumbuka 2020 venye mm-hmm. corona ikaingia. Yes. Tukapiga virtual show. Hata tunaimbia happy birthday soon. Kesha mwaka. So tukapiga virtual show. Naam. Venye naongea hivi nimetoka kuchukua award tumeshinda the best virtual show. Oh wow. Ya mwaka yani. Really? Kwa wasanii wote walifanya live. Award gani? Pulse PMVA, Pulse Music Awards. Awesome, ring the bell. Ring the bell, ring the bell. So tukashinda award. Yes. Na si award peke yake. Hiyo show tulipiga ilifungua milango mob. Right. Nimeweza ku survive juu ya ma show virtual show. Mhm. Nakumbuka tena sijui nishai ipo hapa nikapiga show ya. Yes. Ah ulikonete lakini hiyo ni show uliuliza. Ah, so I think ni mtu mwingine. How do you make money from virtual shows? It's a show like any other show. Mm-hmm. This time round hakuna crowd. So lakini mnalipa. Lakini mola inaingiaje? Wanakulipa? Unalipa. Oh, so virtual show sio kwamba ni charity, no. Ah, si charity. Lakini ulipwa hela ambayo ulikuwa unalipwa kitambo performing in front of a crowd. Unalipwa. Kuna crowd ina watch via Zoom, okay. Maybe ni meeting ni makampuni zinakutana ni yes. Meeting. So ni Zoom meeting inaendelea. Entertainment, so, entertainment via na hiyo ni mm. So tunaingia hapo kwa in the middle of the meeting. Yes. It's a brand new jam kutoka kwa Arrow Boy, Big Sam, Big Man, Bazoom, bring it from the top. Yani tunashuka na kijumla jumla, kama ulikuwa unyu nyemani, ije tena. What inspired you? Nafikiri itatoka vizuri nikisema hivyo kuandika hiyo song ya Fashionista. Is it because of the different fashion trends ambazo tuko nazo sasa hivi, ama kuna kitu personal kwamba labda wewe unapenda fashion ama mtu wako huyo baby anapenda fashion? Nimekutana okay na watu wengi of course. Yes. Watu wanani pia ukicheki sasa pia kuna trends mode sana za fashion. Naam. Na ni kitu tunafaa tu appreciate. Okay. Na watoto huko nje wanajaribu sana. Mm-hmm. Unajua mtu anaweza come through na Dera na nang'ara fiti. Yes. Ame come through na Louis Vuitton na nang'ara fiti. Mm. Hii nyingine inaitwaje? Dolce & Gabbana. Dolce & Gabbana. Anakapoa. So, you know,
Yani nikaiyekani vi general. Si, just about yes, fashion. Yeah, fashion ya push it. Fashion ya right. Ni push it watoto wetu unajua. Okay. Uli record wapi? Uli record wapi? Nimerecord na producer anaitwa Sifa. Okay. Tukifanya fast cash music. All right. Yeah, yeah. Okay. Malalamishi kidogo kuhusu hiyo wimbo. Naam. Is it true ama ni cheche tu hapa mitaani kwamba wimbo haijalipiwa ilikuwa recorded kwa studio Magic's Anger? What's your story? Okay, your story to be addressed. Na producer mwenye alihusika, alilipwa na alikame through aka shed light akasema alilipwa. Hiyo ndio ilikuwa kitu muhimu kwangu. Kulikuwa ma producer wawili, kulikuwa iLogos Music na Sifa ndiye alikame up na idea ya beat. Alright. So wote wako sawa. So imekuwa sorted. Kila kitu iko sawa. So hiyo ndio ilikuwa beef. Ama you've had sijaikuwa na beef, sijaikuwa na beef. So ni wao au mabloggers tu mdomo tu? No, ilikuwa cause I think kuna producer anishai work naye anaitwa Magic Senga alikama akiclaim sijalipa Sifa. Producer Sifa. Yeah. So ni project ikuwe na musu lakini aliona akajihusisha. Yeah, akaadalie. Afike kwenye anafika. Okay. Akaslide tu nayo mpaka saizi tunaongelea. Yeah, maze. So unasema anatafuta kutrend na wewe, si ndio? Okay, inaweza kuwa hivyo lakini of course ni producer naheshimu. Kwa sababu tushaifanya naye kazi, ni kijana naamini ako na talent kubwa sana. Okay. Ila ya production, ila energy yake na channel kwa vitu wrong. Vitu wrong. Kwa sababu akiconcentrate tu na production, Magic Senga ni mdogo. Ila sasa hivi vitu zinamchanganya. Okay. Anafikiria venye atapata likes Instagram, anafikiria venye baby. Which is the tuachane naye. Which is the biggest show you've ever done? Ninyi ukasema wah! Hii ilikuwa kubwa. As an artist. Yes, so as an artist nikianzaanza tu kuna show nilienda Mauritius. Okay. Ilikuwa about 15,000 people. Wow. Na watu walikuwa na singa longo mangu na stadium. Si watu wanasikiza, si watu wanajua Kiswahili. Kiswahili na pia si kizungu sana, ni watu wanasikiza sana French. Yes. So I was surprised and vibe ili cross. Was that a stadium? 15,000 people? Yeah, it was. No, the stadium ilikuwa inaitwa Angele Stadium. Yeah. So, ilikuwa amazing. Invited or ulikuwa tu huko ukaenda ukaomba nafasi? Ilikuwa, yes, tulilipwa na ilikuwa ni show. Of course nilialikwa kama one of the performers, of course. Na nilikuwa one of the headliners yani wakubwa kutoka nje. Huko kwa poster? Yeah, kwa poster kabisa. So, so mti wako invite? Ni YouTube tu ni nini? Yeah, so hapo ndo hata saa vijana huko nje, saa hii tunaenda inaitwa digital platforms, hizi ma YouTube, ma iTunes, ma Spotify. Unaweza pata unasikizwa kama mimi sana nikiangalia statistics unasikiza Chile, panikwaje Chile, huko ma Netherlands. Ambapo yani tour yangu ya Europe ilikuwa inaizana. So huko ndo pia tuna push energy YouTube. No. All right. Yeah. Any other song baada ya Fashionista ambaye iko jikoni ama iko tayari uja release tu? Yeah, tuko na album. Sasa nafanya kazi nataka ku release album yangu ya pili. Right. Oh. Na itakuwa imeja collabs. Awesome. Hata hii Fashionista ilikuwa collab lakini juu ya timing na pia tuko tumeweka timing fulani ya ngoma kutoka ikatoka tu kama single. So who is that who pulled out? Story fine. All right.